tumeteseka. Na ndio maana tumeona vingi hakuna kilichotuinua. Tumeona vingi vimetuumiza. Tumeona vingi vinatukatisha tamaa. Neema inataka wewe usikie kutoka kwa Bwana. Kile unachosikia kutoka kwa Bwana ndicho kina uwezo wa kukunyanyua na kwa kinavuka akili za wanadamu, kinavuka ratiba za kibinadamu, kinavuka tabia za kibinadamu, kinavuka ufahamu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposikia unapokea kitakacho kusaidia kuvuka ufahamu wa kibinadamu. Na ndio maana kuzaa kwa Elizabeth hakukutegemea kulala na mume wake. Kama kulala wote walilala wote mpaka wamezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku wanaona mashavu yalikuwa yamekaza yameanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Nyama zilikuwa zinamvuta zimeanza kukosa mvuto. Walikata tamaa. Walipokata tamaa ndipo Mungu anasogea. Ndipo Mungu anajitokeza. Bwana jitokeze kwako kwa jina la Yesu. Bwana jitokeze kwako kwa jina la Yesu. Mwezi wa 6 kabla hujaisha, Bwana kutokea katika jina la Yesu. Bwana aseme na wewe kwa habari ya majibu yako. Bwana aseme na wewe kwa habari ya unachokitaka kwa jina la Yesu. Na serikali yake. Neema ni mwezi wa kutenda. Ni mwezi wa kutenda. Mwezi wa 6 ni mwezi wa kutenda. Neema, ndani ya neema kuna kutenda. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Sura ya 33. Kutoka 33. Itaanza mstari wa uso kwa uso. Kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Asema kisha akageuka akarejea hata malango pale mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka rehemani. Mstari wa 12. Asa Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke kuwa taifa hili ndilo watu wako. Ukasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ni mlango pia wa raha. Lakini neema ni lango la Mungu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anasikia kutoka kwa Mungu, manake kuna neema. Kama hakuna neema huwezi ukasikia. Mungu alimwambia Musa, umepata neema. Musa anamwambia unijulishe njia zako. Kwa neema ni mlango wa kuijua njia ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautaishi tena kwenye njia yako. Hautaishi tena ndani ya njia au ya mawazo yako. Neema ni mlango unaoleta mawazo ya Mungu. Na ndio maana nikwambia neema ni mtu anaishi kwa neema, anaongozwa kwa neno la Bwana. Kwa hiyo kama hakuna neno la Bwana kwenye hilo eneo, neema ya Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema nijulishe njia zako ili nipate neema. Kwa Musa alipewa neema ya mdomo, alitaka neema ya vitendo. Kristo hiyo asipate kiekekilita kesa biakata. Watu wengi wamepata ahadi za Mungu za maneno, wala sio za vitendo. Na ndio maana kwenye hilo eneo watu wengi wameendelea kuteseka, watu wengi wameendelea kuumia, watu wengi wameendelea kubaki maskini kwenye hilo eneo, kwa kuwa ahadi za Mungu kwao hazijawa ndio. Neema inaleta ahadi ambazo ni
ndio inaleta ahadi zenye matendo, inaleta ukamilifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza mwezi wa 6 ni mwezi wa neema, ni mwezi wa Mungu kuja kukamilisha ahadi alizoahidi, ahadi alizozisema kwa kanisa, ahadi alizozisema kwa watoto wake, ahadi ambazo amewaliahidi kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunachokitafuta ni Mungu kukamilisha kila alichokisema. Na ndio maana Musa anasema, ikiwa umesema nimepata neema na uso wako utakwenda nami, unijulishe njia zako ili nipate neema. Kwa hiyo Musa aliambiwa umepewa neema, lakini hakuiona. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaambiwa wewe utakuwa kichwa, lakini hawaoni wao kuwa kichwa, wanajiona mkia? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujiuliza, maandiko yanasema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, lakini kwenye mtaa wake bado kuna waovu wanamsumbua. Kwa nini waovu bado wanamsumbua? Na maandiko yanasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa hiyo watu wengi wamesikia neno, lakini hawajajua njia ya kupata hiyo mamlaka. Hawajajua njia ya kuipata hiyo mamlaka. Ndio maana kazi ya kwako, neema inakusaidia kujua, kupata ulichoahidiwa, kupokea ulichoahidiwa, kukiishi ulichoahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sita ni mlango wa kufungua majibu ya ulichoahidiwa. Ni nguvu, ni ufunguo unaohusika kufungulia majibu na kile Bwana alichokisema, na kile Bwana alichokiahidi, na kile Bwana alichosema na kanisa. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo ifunguke kwako kwa jina la Yesu. Kule mambo Musa anasema nijulishe njia zako nipate neema. Musa kila akiangalia haoni majibu yalichosikia, haoni majibu yalichoambiwa, haoni majibu yalichoahidiwa. Inawezekana uko hapa au hauko hapa, au uko nje au uko ndani ya nchi, unashikilia ahadi za Bwana, umekariri maandiko na kuacha kukariri, umekariri vifungo na kuacha kukariri, lakini bado hauoni majibu. Siku ya leo Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Yeye aliyemtokea Zakaria akutokee na wewe. Yeye aliyemtokea Mariamu akutokee na wewe, akutokee na wewe. Ninasema kokote uliko, Bwana akutokee, Bwana akutokee, Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Mwezi wa 6 ni mwezi wa kutokewa na Bwana. Ni mwezi wa Mungu kukutokea, kukueleza kwa habari ya wito aliyokupatia, kwa habari ya safari aliyokupatia. Sio mwezi wa kuabudu tu, sio mwezi wa kawaida. Ndio maana maandiko yanasema wanadamu fanya kazi siku 6 na 7 pumzika. Maanake ndani ya 6 kuna kazi za kiungu, kuna kazi za hai, kuna kazi za hai. Bwana inua kazi zake ndani yako, Bwana inua kazi zake ndani yako, Bwana inua kazi yake ndani yako kwa jina la Yesu. Ndio maana ndani ya 6 kuna utendaji wa Bwana. Kama hakuna utendaji, maandiko yanasema siku ya 7 Bwana akatazama alivyovifanya. Maanake ndani ya 6 iko nguvu ya kuthibitisha ukuu wa Bwana, ya kuthibitisha ukuu wa Bwana. Ninasema pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Bwana akupatie nguvu hiyo itakayothibitisha Bwana. Bwana akupatie nguvu hiyo itakayothibitisha Bwana kwa jina la Yesu. Kwa mwezi wa 6 ni namba na kupokea nguvu ya kumthibitisha Mungu kwenye maisha yako, kumthibitisha Mungu kwenye biashara yako, kumthibitisha Mungu kwa watu ulio nao. Na ndio maana ndani ya 6
Yusufu alimwangalia mke wake, akagundua hajawahi kulala naye, lakini ni mjamzito, Maandiko yanasema akaazima moyoni kumwacha kwa siri. Bwana akamtokea akamwambia, usimwache mkeo, huyu ni mke, usimwache mkeo, ana mimba aliyo ndani ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ya mwezi wa sita inamleta Mungu kuwa wa kwanza kabla ya mume wako, inamleta Mungu kuwa wa kwanza kabla ya mke wako, inamleta Mungu kuwa wa kwanza kabla ya watoto wako, inamleta Mungu kuwa wa kwanza kabla unachokijua. Bwana wa kwanza kwako, Bwana kutangulia, wa kwanza kazini kwako, wa kwanza kwenye biashara yako, wa kwanza kwenye ndoa yako, wa kwanza kwa watoto wako, wa kwanza kwa familia yako, kwa jina la Yesu. Neema mwezi wa sita inamleta Mungu kuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana kwa Mariamu alitangulia yeye. Lichakuwa Yusufu amelipa posha, lakini Bwana alitangulia. Inawezekana umelipia hiyo fedha, inawezekana umeanza hiyo kazi, inawezekana kwenye hiyo ofisi ulitoa rushwa. Ninataka ujue hautakuwa wewe wa kwanza. Bwana anakwenda kutangulia, Haijalishi umechumia, haijalishi umeolewa, ule mume wako sio wa kwanza. Mungu peke yake anakuwa wa kwanza. Bwana wa kwanza kwako, Bwana wa kwanza kwako, Bwana wa kwanza wa kukutumia wewe kwa jina la Yesu. Inamleta Mungu kukutumia. Kapasaya. Yusufu anajiandaa kumtumia mke wake, kama mke wa kumpikia chakula, kama mke wa kumfulia nguo, kama mke wa kumsaidia watoto. Lakini Bwana anatangulia kabla ya Yusufu. Bwana anatangulia kwenye maisha yako, Bwana anatangulia kwa watoto wako, Bwana anatangulia ofisini kwako, Bwana anatangulia kwenye huduma yako, Bwana anatangulia kila pahali unapokwenda kwa jina la Yesu. Bwana akutangulia. Yeye aliyemtangulia Yusufu atangulie kwako. Yeye aliyemtangulia Yusufu atangulie kwako kwa jina la Yesu. Yusufu alianza kuona matokeo. Anajiuliza, haya majibu yanatoka wapi? Halafu anaamua kwa siri. Maandiko yanasema kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Angalia neema inavyoweza kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Unaweza ukaanza kunawili hata kabla hujaajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wakawa wanajiuliza, huyu jamaa anapata wapi furaha hii? Anapata wapi amani hii? Lakini neema ya Mungu inapotangulia, watu wa nje wanaanza kuona matokeo ya maisha yako, wanaanza kuona kinachoendelea kwenye maisha yako, wanaanza kuona kinachoendelea kwenye huduma yako. Yusufu alianza kuona kinachoendelea kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mariamu alipata mimba kwa neno. Iko heshima ya maisha yako imebebwa na neno. Iko heshima ndoa yako imebebwa na neno. Iko heshima ya afya yako imebebwa na neno. Na imebebwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu wa kutengeneza ndoa yako. Liko neno linalotengeneza ndoa. Liko neno linalotengeneza familia. Liko neno linalotengeneza uchumi wako. Liko neno linalotengeneza baraka za kwako. Nisikilize kwa makini. Ndio maana unaweza ukaona kwa nini watu wanakwenda kuzimu. Ili wanakwenda kufanya nini? Hawapewi pesa, hawapewi mali, hawapewi majumba. Wanataka kufikia kitakachowafanya wafike, kitakachowafanya wawe na magari, kitakachowafanya wawe na majumba. Wakiwa wamekuja kwa Mungu, nataka nini? Mariamu alikaa vile bila kuwa na mimba kwa sababu alikuwa hajasikia kwa Bwana. Sikiliza, Elizabeth alikaa mpaka anazeeka kwa sababu alikuwa hajasikia kutoka kwa Bwana. Ujumbe ulipotoka kwa Bwana, utasa uliondoka. Nisikilize, mwezi huu unaondoa kila aina ya utasa wa kiuchumi, kila aina ya utasa wa kifamilia, kila aina ya utasa
utasa wa uzazi, kila aina ya utasa uliofunga nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nani unasikia kutoka kwa Bwana? Utasa unaachia wenyewe. Hauhitaji kusema ugonjwa toka. Klani kadini kusekata. Kanisa yako hapa na enaje pete parate kusike. Jasa ikataya. Yeraka ikamaseke. Niete shekele kaya. Niete naka kaya. Uliyoko hapa ndani wasio mtu wa kusikia. Wasio mtu wa kuwekewa mikono. Dekatiko sekele ikataya. Reka pasi katea. Wasio mtu wa kuwekewa mikono kila wakati. Hiyo ni kazi kwa ajili ya watu ambao hawajajua kweli. Ya watu ambao hawajasikia. Ya watu ambao hawasikii. Deliko sema. Natamani nikwambie, umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu alikuwa hawaombei wanafunzi wake kuwekea mikono? Alikuwa hawafungui wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa wanasikia. Kazi yao ilikuwa kusikia. Ugonjwa unakisabia. Magonjwa yanakimbia yenyewe. Umaskini unakimbia yenyewe. Mama anakimbia yenyewe. Hivyo ndege ilivyo kwako. Hivyo ndege ilivyo kwako. Hivyo ndege ilivyo kwako. Wao unalisikia. Uliyako ndani ya nchi. Uliyako nje. Kwa maneno haya. Ugonjwa unaondoka. Laana inaondoka. Utasa unakuachia. Utasa unakuachia. Kama ambavyo utasa ulimkimbia Elizabeth. Ndio ambavyo ugonjwa unakukimbia. Ndio ambavyo laana inakukimbia. Ndio ambavyo umasikini unakukimbia. Ndio ambavyo maisha hivi unakukimbia. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza. Kupokea kwa Elizabeth kulihitaji tu Zakaria asikie. Kulihitaji tu Zakaria asikie. Ndio maana maisha unaishi wewe mwana wa Mungu, kuna vitu vingine mume wako hajasikia. Ukisikia wewe inatosha. Kila ambacho Bwana amesema kitatokea. Bila amesikia mumeo au hajasikia. Au amesikia mkeo au hajasikia. Lakini ikiwa neno moja tu ulichosikia kwa Bwana kitatimia. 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 Wajina sema Zakaria. Neema ni kubwa. Inaleta nguvu za Mungu kwa waliosikia na hawajasikia. Elizabeth hakuwepo hekaluni. Elizabeth hakusikia malaika alichokisema. Alishangaa mumeo anarudi akiwa pupo. Akiwa pupo. Lakini anarudi akiwa na majibu ya familia. Ya familia. Leta faraja. Iko sada tena. Yake kaya teka. Sema Yohana. Haijalishi ndugu zako wamesikia. Sawa hawajasikia. Mungu tulia naye. Mungu tulia naye. Iko nguvu ya kuondoka naye. Iko nguvu ya kuondoka naye siku ya leo. Rapokanda. Rapokanda. Tunaposomesha kwa habari ya neema ya mwezi wa sita, nengea iangalie walikuwapo au hawakuwepo, walikubali au
Jamani sikilize, neema iliyokuwa kwa Ibrahimu haikuangalia sana amecheka au hajacheka. Ilimradi Ibrahimu amekubali mtoto atatokea. Kwa Sara alisema na uzao inawezekana kabisa. Mume wako anasema na ukoo huu tuliozaliwa, anasema na ukoo huu nilioa. Haijalishi mtazamo alio nao, iko neema ya Bwana inayobadilisha matokeo, inawasilisha fahamu zao, inawasilisha uroho wao. Pokea nguvu ya kuwasilisha, pokea nguvu itakayowasilisha, pokea nguvu itakayoleta matokeo, pokea neema itakayoleta matokeo. Majina kanisa, hatupo hapa kuabudu kama dini, hatupo hapa kuabudu kama dhehebu. Wao ni majibu ya Mungu kwa watu, wao ni utendaji wa Mungu kwa watu. Hela haitunishike hata wako siye direction. Mungu anakutunyanyua, hakutunyanyua ili tuwe dhehebu, hakutunyanyua ili tuwe dini, anatunyanyua kuwa majibu ya kweli ya watu walioyakosa. Alipomnyanyua Mariamu, alimfanya kuwa majibu ya Wayahudi. Wao ni majibu ya Wadagaraka, wao ni majibu ya Wabena, wao ni majibu ya Wanyaturu, wao ni majibu wa Sanawa, wao ni majibu wa Ngoni, wao ni majibu ya Wakinga, wao ni majibu ya Wakinga, wao ni majibu ya kila kabila. Umebeba majibu ya kila kabila. Bwana amekunyanyua kwa majibu ya kabila lako, kwa majibu ya familia yako. Nataka siye kaida. Mungu aliposema na Zakaria, alisema ili awe majibu ya mkewe. Nayo alipitisha majibu ya mkewe. Nitakuwa mkewe alikuwa tasa. Maandiko hayakusema Zakaria mshasha wake alikuwa amefungwa. Hayakusema Zakaria alikuwa ametengwa. Hayakusema Zakaria alikuwa tawase. Zakaria hakuwa tawase, lakini mke wake alikuwa tasa. Haijalishi mume wako ni mpumbavu, atapokea akili, atapokea majibu. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Haikujalisha mke wa mume wa Rebeka alikuwa mpumbavu kwa kiwango gani. Alipotakiwa kufa kwa sababu ya Rebeka, hakutakiwa kufa. Inawezekana mumeo ameandikiwa kufa, inawezekana mkeo ameandikiwa kufa. Siku hiyo tunabadilisha sema nabatilisha, sema nabatilisha kila neno ubadilisha familia yangu, ukoo wangu, nyumba yangu. Ninasimama tena ili kusitisha hatua za mabaya, ili kusitisha hatua za uovu, ili kusitisha kila aina ya msiba, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya upepo, kila aina ya utasa, kila aina ya utasa. Majina ya Yesu, majina ya Yesu, majina ya Yesu. Sema kusimu, sikia, ikiwa jibu la familia, ikiwa jibu la ukoo, haijalishi wala kusimu, uliwafunga, uliwazuia, inakuja, majibu yao, inakuja, uchumi wao, inakuja,
Ninaruhusu nafasi zilizonona, ninaruhusu mshahara ulionona, mshahara ulionona, ninaruhusu kibali, ninaruhusu uzazi salama, uzazi salama, kila familia yangu, ukoo wangu, ndogo zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu Baba, ninainua jina la kwako na neno lako ulilosema na kuihudumia familia yangu, kuihudumia familia yangu, kuihudumia ndoa yangu, kuwahudumia ndugu zangu, kama ulivyosema na Zakaria kwa ajili ya mkeo, kama ulivyosema na Zakaria kwa ajili ya mkeo, kama ulivyosema na Ibrahimu kwa ajili ya mkeo, kwa ajili ya mkeo, kwa ajili ya mkeo, kufunguliwa kwake, kuondolewa kwa utasa wake, kuondolewa kwa utasa, kuondolewa kwa utasa, kuondolewa kwa utasa. Mchana wa leo nimesimama kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya kabila langu, kwa ajili ya taifa hili, ili kuondoa aina ya upumbavu, aina ya upumbavu, iliyokamata giza, iliyokamata ufahamu wao, iliyokamata mawazo yao, iliyokamata uchumi wao, iliyokamata akili zao, iliyokamata mioyo yao, ya familia yangu, ukoo wangu, hadi ya nchi, hadi ya nchi, wa viongozi wote wa taifa hili, waliokamatwa na ule upumbavu, na ule uharibu, siku ya leo, inatosha, haina ubaya, haina uovu, nimesikia kwa ajili ya ukombozi wa taifa langu, nimesikia kwa ajili ya ukombozi wa nchi yangu, nimesikia kwa ajili ya ukombozi wa ndugu zangu, nimesikia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yao, wa afya zao, wa ndoa zao, wa matunda yao, wa biashara zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la pigie Bwana makofi. Inakufanya usikie kwa ajili ya kufunguliwa kwa mtu mwingine. Unachokisikia wewe kimebeba majibu ya mtu, na ndio maana Ibrahimu alisikia kwa ajili ya kufunguliwa kwa tumbo la mke wake. Haikuwa kwa ajili ya kufunguliwa yeye,
Na ndio maana Ibrahimu alipoambiwa ingia kwa mjakazi ili atuzalie mtoto, alipata mtoto. Kwa hiyo utasa haukuwa kwa Ibrahimu, utasa ulikuwa kwa mke wake. Na Ibrahimu, Mungu anapokuja hakusema na Sara mwenye utasa, alisema na ambaye hana utasa. Unaweza ukasema mimi sio mtenda dhambi. Mungu anasema kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu anasema kwa ajili ya watu ambao hawapo hapa leo. Mungu anaposema anasema kwa ajili ya watu ambao hawaoni hapa leo. Ndio maana tunaona Zakaria anasikia kwa ajili ya mke wake ambaye yuko nyumbani mwenye utasa. Zakaria sio tasa, mamake sio tawashi, kwa sababu wanaume wanaitwa kibiblia wanaitwa matawashi. Kama hana uwezo wa kumpatia mwanamke mimba, anaitwa tawashi. Na hao zamani ndio walikuwa wanakaa kwenye nyumba za kifalme, wasio kanisa, wakalala na wake wa wafalme, wakasalisha watoto kule ndani. Kwa hiyo walikuwa wanaitwa matawashi, au wanafanywa kuwa matawashi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapokusikizisha wewe, anakupatia majibu ya watu. Unaweza ukajua wewe uko salama, lakini usalama wako ni maisha ya usalama wa mtu mwingine. Kusikia kwako ni majibu ya mtu mwingine. Kwa majibu ya mtu mwingine. Ndio maana kazi yako kanisa, simama sawa sawa. Usiwe mlokole wa kawaida. Tumeshavuka kwenye level ya walokole wa kawaida. Viwango vya kilokole vya kawaida huko toka kabisa. Wewe sio hivyo. Wewe ni majibu ya watu. Usiangalie idadi ya uwepo wetu. Nisikilize kwa makini. Elia alikuwa mtu mmoja. Mfalme alipotuma jeshi lake watu 50, Elia alikuwa peke yake, alishusha moto ukawalamba wote. Kanisa, wewe ni moto. Usiangalie idadi ya adui zako, angalia uwezo wa Mungu uliye naye. Ndio maana Elia alikuwa peke yake. Walipokuja 50, akasema moto ushuke ukaramba ule moto kwa jina la Yesu. Ninasema uwe moto kwa jina la Yesu. Ninasema uwe moto kwa jina la Yesu. Aliamuru moto ukashuka ukaramba. Wakaja wengine 50. Akaamuru moto ukashuka ukawalamba na wao. Usipime uwezo wa Mungu uliye naye kwa kuangalia idadi ya watu unaokabiliana nao. Kwa sababu ulicho nacho wewe ni zaidi ya watu na wajua. Ni zaidi ya watu uliowahi kukutana nao. Thamani ambacho Mungu anatubebesha ni zaidi ya watu ambao tumewahi kuwaona duniani. Ndio maana kazi yako kanisa, jiamini. Simama sawa sawa. Usiogope. Wewe sio wa kulala njaa. Wewe sio wa kumkosea Mungu kwa ajili ya kuogopa hali ya uchumi. Hiyo ni kazi ya wasio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wenye Mungu hawaogopi. Na ndio maana wao hawaogopi kufa. Kanisa, usiwepo hapo unaogopa kufa. Yaani wanarudisha kwa baba kwa rai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije kuogopa vitisho vya watu. Neema tuliyopewa haiogopi watu, na muogopa Mungu. Neema tuliyopewa haitawaliwi na watu, inatawaliwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema, nijulishe njia zako nipate neema. Musa alijua sina neema, japo nimesikia ya kuwa nimepata neema. Nimesikia kuwa nimekupa amri, nimekupatia mamlaka. Mara nyingi umesikia, lakini hakikisha unaishi kwenye hiyo mamlaka. Hakikisha unaishi ndani ya huo uweza. Kanisa, ng'ang'ania. Ninachotamani ni kuona kanisa lina
nguvu. Mungu ninahitaji ile nguvu. Mungu ninahitaji ile uwezo. Mungu ninahitaji ile uwezo. Roho Mtakatifu nimekuja. Maana imeandikwa nanyi mtapokea nguvu akisha kuachia chini yenu Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekuwa dhaifu. Kuna wakati nimeokoka. Kuna wakati sijasimama sawa sawa kwa sababu ya uoga. Wewe ni nguvu yangu. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mlokole wa kawaida. Ndio maana nimeshangaza kuwa na watoto wasiopenda maovu. Wakati Yesu kila siku alikuwa anapandisha mlimani. Yesu kila siku alikuwa anapandisha mlimani. Wakati mwingine anahubiri, anawaambia wanafunzi wake nendeni. Yeye anapandisha mlimani kwenda kuomba. Haanzi safari na watoto wake kabla hajaomba kwanza. Kabla hajaomba kwanza. Leo tuna kanisa la ajabu. Kuna kanisa duniani la ajabu. Lisilomfuata Kristo. Linalofuata mawazo yake. Linalofuata uelewa wake. Linalofuata akili zake. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Unataka kumwona Mungu kama Yesu aliomba kila jioni, na wewe hakikisha kila jioni unaambia Baba nimekuja. Kama ilivyoandikwa kila jioni ulisema na Baba kwa ajili ya taifa. Ukikesha mwambie Yesu nikesha ili kwenda kuwafungua watu. Maana ulipomfungua yule Mungu alikuwa anatokea mlimani kuomba. Ulikesha usiku kucha. Nami nimekuja ili kuchukua majibu ya Mungu. Nimekuja kuchukua majibu ya vipofu. Nimekuja kuchukua majibu ya viwete. Nimekuja kuchukua majibu ya vichaa. Nimekuja kuchukua majibu ya wasiozaa. Nimekuja kuchukua majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sio kila siku unavunja, unaharibu na bomoa. Unavunja, unaharibu na bomoa. Hizo ni akili za kilokole. Sio akili za kitubusi. Unavunja, unaharibu na bomoa. Lini utachukua majibu? Kila siku unakemea. Toka shetani, toka shetani. Uniwezi, toka shetani. Lini utachukua nguvu itakao mnidhamisha shetani? Lini utachukua nguvu? Kwa sababu kuna maombi mengine ni kwa ajili ya wewe kupata nguvu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nani mtapokea nguvu akisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu. Neema ni mlango wa nguvu za Mungu ambazo hazijawahi kuonekana. Maandiko yanasema Nuhu akapata neema. Ndio maana kwa ni mlango wa kutengwa. Wakati wengine wanatakiwa kufa, wewe haufi. Bwana Yesu asifiwe. Sema maneno haya ni yangu. Maneno haya ni yangu. Sema maneno haya ni yangu. Maneno haya ni yangu. Sema maneno haya ni yangu. Maneno haya ni yangu. Sitapotea. Sitapotea. Pamoja na wasio haki. Pamoja na wasio haki. Sitaharibikiwa. Sitaharibikiwa. Pamoja na wasio haki. Pamoja na wasio haki. Sitaharibikiwa. Sitaharibikiwa. Pamoja na wasio amini. Sema sitapotea. Sitapotea. Pamoja na wasio amini. Pamoja na wasio jina la Yesu. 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 Amen. Kwa neema ni mlango wa kupendwa kwenye maisha ya wasio haki. Angalia huko mbele. Hicho cha kitabu cha Kutoka. Angalia mstari wa 18 anasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa nilikwambia neema ni mlango wa raha. Kanisa linatakiwa liwe na raha katikati ya watu wanaopata mateso, katikati ya watu wanaohuzunika. Yaani ukishamtumikia Mungu aliye hai, muda mwingi unakuwa una raha. Ndio maana maandiko yanasema utacheka maangamizo na njaa. Wakati kuna maangamizo kwako kunakuwa kuna kicheko. Wakati mtawa wa pili wanagongana ngumi, wewe kwako kuna kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema ni mlango wa kupata raha. Kanisa hutaki kuwa sawa na watu ambao hawana raha kwenye ndoa zao, hawana raha kwenye biashara zao, hawana raha kwenye kila wanachofanya. Neema ya Mungu ni mlango wa kupata raha. Na ndio maana Mungu anamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupatia raha. Kwa nini? Neema, ukishapata neema unapewa raha kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Neema kupata raha ifunguke kwako. Milango ya kupata raha ifunguke kwako kwa jina la Yesu. Ifunguke kwako kwa jina la Yesu. Kwa sababu wengine hawapati raha. Yaani anaweza akawa na pesa lakini hana raha. Yaani pesa anazo lakini hana raha. Hana raha. Hana raha. Mali anazo lakini hana raha. Hata mjusi tu akitembea batini anahisi anafamia. Hana raha na mali alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ndio maana nasema nami nitakupatia raha. Sema maneno haya ni yangu. Maneno haya ni yangu. Sema maneno haya ni yangu. Maneno haya. Bwana anatembea na mimi. Bwana anatembea. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Bwana ataondoka na mimi. Bwana ataondoka. Ninapoondoka mahali hapa. Nakuondoka mahali hapa. Ninasafiri na Bwana. Ninasafiri. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Sala 15 nasema naye kamwambia uso wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje. Angalia ninachotaka kuangalia. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako, sivyo kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata angalia anachosema, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Angalia, anasema hata na watu wako tutengwe. Neema ni nguvu ya kukutenga na wasio haki, ya kukutenga na wachawi. Yaani unaishi katikati yao lakini umetengwa, unatembea katikati yao lakini umetengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakuwa wanajiuliza huyu Bwana hapati shida. Kuna watu watakuwa wanajiuliza huyu Bwana hapati mateso. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siku moja nilichekesha mtu mmoja. Wakati niliumwa, wakati ule nimeumwa. Kuna mtu alikuwa amejiandaa, anafikiri nitaishiwa, nitaomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanajiandaa. Kumbuka unapoishi hivi kuna watu wamekaa hivi kama jini. Ni mashetani kabisa. Wanasubiri uelemewe, uende ukawapigie magoti. Kumbuka kuna watu walikuwa wanachunguza njia zao. Nimeenda kwenye kile kipapito, yamepita, yanaisha. Yalipoisha akaona sijayumba, naendelea na mambo yangu, naendelea na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu sio asumani, kumbe alichokuwa anasubiri kwangu kikatokea kwake. Kilipoisha kwangu kikatokea kwake. Kilipotokea kwake akawa hana hata nia. Amekuwa kama omba. Akawa anajiuliza, hivi mbona nyiwe zetu wakati ule hamkuwa kama sisi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamkuja, mbona tuliona umeumwa kama tulivyoumwa, mmepata shida kama sisi, lakini hamkuyumba, lakini hamkutetereka. Namna nilichomwambia, unakoomba Bwana na nakoomba mimi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hicho mchibu mahali unakoenda wewe kwa Mungu wako na kwa Mungu wangu uko tofauti. Kwa usije ukafikiri namna ambavyo Mungu anaweza kunistiri mimi ndivyo anavyoweza kukustiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu tofauti. Na namna kumjua Mungu iko tofauti. Tunaweza tukawa katikati ya Mungu mmoja, lakini kumjua kwetu kuko tofauti. Na kumwamini kwetu kuko tofauti. Tunaweza tukawa tupo ndani ya kanisa moja, lakini namna ya kumwamini Mungu iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale wanaenda kaulize Yakobo na kaka yake Esau. Yakobo na Esau. Yakobo hakuamini kwenye vitu anavyoviona. Yakobo aliamini kwenye vitu anavyovisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kaka yake anaamini uzima wake uko kwenye chakula, Yakobo anaamini uhai wa nafasi yake uko kwenye kile atakachosikia. Ni watu wawili tofauti. Hata ndani ya kanisa kuna watu wanaoamini kwenye vitu wanavyoviona na kuna watu wanaoamini kwenye vitu wanavyosikia. Ukiamini kwenye kitu unachosikia kutoka
maishani kwako. Hautatishwa na yeyote. Hautaharibikiwa kwa sababu kuna mwalimu. Hautaharibikiwa kwa sababu kuna mwalimu. Hautaishiwa kwa sababu kuna wapooza. Wewe utakuwa ukiongezeka kila inapoitwa leo. Haijalishi kuna adui zako. Kama wanaitamuuliza Yakobo alipoamini kwenye kusikia. Kumbuka ni mtu anataka uzaliwa wa kwanza kwa kuambiwa. Alijua nguvu iliyoko kwenye anachosikia. Kanisa, lazima uamini nguvu iliyoko kwenye unachosikia. Na kama utaamini nguvu iliyoko kwenye vitu, utaharibikiwa kesho, kwa sababu hivyo vitu huwa vinaharibika. Hivyo vitu huwa vinapotea. Hivyo vitu vina muda wa kuisha. Hivyo vitu vina muda wa kuexpire. Hivyo vitu vina muda wa kuchokwa. Lakini neno la Mungu halichokwi. Na ndio maana si akakutisha binadamu. Kwa sababu uzuri unaomuona nao leo, kesho utamkuta amekuwa kabidi, uso umekuja. Na kesho utakuta kamekuwa kababu, wako anakojiita kahensa mwao. Yaani utakuta kababu, uso umekuja. Na tena itakuwa bahati yake kama meno hayatatoka mapema. Na wanaume wakitolewaga show hii ya mbele hivi, kila unapopita wanakuona kama kachao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Watatoka meno uwezo wote kusha. Kwa hata kuja tena amevaa mlegezio kama anavyokujia leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, lazima uamini kwenye vitu ambavyo Mungu anakuambia. Hilo kamata ndio jibu lako. Hilo kamata ndio uwezo wako. Hata akatishi shetani, akatishi adui yako, akatishi mjomba, akatishi shangazi. Watu watakaa pembeni. Watu watakuachia njia. Watu watakuachia njia. Lema hiyo iwe kwako. Lema hiyo iwe kwako. Kwa jina la Yesu. Amen. Excuse. Laban aliamini kuwa mafanikio ya Yakobo yako kwenye vinavyoonekana. Yakobo alijua mafanikio yake yapo kwenye neno alilonalo. Kwa hiyo wakati huyu mzee mjomba wake anasimama kwa ajili ya kuzuia mafanikio, Yakobo anachukua mafanikio kwa neno. Anachukua baraka zake kwa neno. Anachukua msala wake kwa neno. Kumbuka, anatengeneza watu ambao hawatazuilika. Wakati wanatafuta namna ya kukuibia, wao wana namna ya kuchukua msala wako. Una namna ya kuchukua baraka zako. Una namna ya kuchukua majibu yako. Wanakupatia namna yako kwa jina la Yesu. Wanakupatia njia yako kwa jina la Yesu. Wanakupatia njia yako kwa jina la Yesu. Kwa makini, wakati unakula fungu la 10, Mungu ana namna yake ya kuchukua fungu lake la 10. Maandiko yanasema utatia kwenye mfuko uliofanyaje? Uliotoboka. Zikitoka hapo zinaenda wapi? Haziendi chini, msema kuna watu wanaokota. Mungu ana namna ya kuchukua fedha yake hata kama ana namna ya kuchukua fedha yake hata kama umekula. Na ndio maana huyu mzee wakati anazuia mshahara wa Yakobo, Yakobo ana namna ya kuchukua mshahara wake. Wewe kwa jina la Yesu. Amen. Wewe kwa jina la Yesu. Wewe asiyezuilika kwa jina la Yesu. Amen. Neema inatengeneza watu isiyozuilika. Watu wenye nguvu ambao wao ni kushinda tu. Watu wasioshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe asiyeshindwa kwa jina la Yesu. Wewe asiyeshindwa kwa jina la Yesu. Wewe asiyeshindwa kwa jina la Yesu. Amen. Asema mimi na watu wako tutengwe na watu hawa. Kwa nafasi ya neema ni nafasi ya kutengwa na vifo kwenye ukoo, na magonjwa kwa watu wa dunia, na laana kwa wasioamini. Na ndio maana Mungu aliwatenga wana wa Israeli wakati hao wanapigwa na adhabu ya maji kwa damu.
Kusheni maji ni masafi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati hao wanasema vyumba vimekauka, wanashangaa kwako baraka zinafurika. Pokea neema ya kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufanikiwa katikati ya wasiofanikiwa. Pokea neema ya baraka katikati ya wasio na baraka. Pokea neema ya kuinuliwa katikati ya wasioinuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Wakati huko maji ni machafu ni damu, yosheni maji ni safi. Wakati hao wanajikuna viroboto vinang'ata, wanashangaa wajamaa wanalala usingizi mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Musa anasema ikiwa nimepata neema mimi na watu wako tutengwe. Neema kutengwa iwe juu yako. Neema kutengwa iwe juu yako. Sio miongoni mwa watakaofukuza kazi. Sio miongoni mwa watakaofilisika. Sio miongoni mwa watakaoishiwa. Sio miongoni mwa watakaokataliwa. Sio miongoni mwa jina la Yesu. Maneno haya Bwana kutende. Wawe na uzao wako. Wawe na uzao wako. Wawe na watoto wako. Wawe na familia yako. Wawe na nyumba yako. Wawe na kazi mikono yako. Wawe na kupendwa kwa jina la Yesu. Neema ya kupendwa. Katikati ya watu wanaolia wanakuta wewe unacheka. Wanakuta wewe unashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kanisa, mwezi huu wa 6, hakikisha uishi kama hujatengwa. Hakikisha uishi kabla hujatengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani unaweza mkawa mko huko ndani, lakini wewe unakuwa ni jitu. Wakati wengine ni watu, wewe unakuwa ni jitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine dhaifu, wewe unakuwa mwenye nguvu. Ndio maana nilikwambia tukiwa huko ndani, usimwamini sana aliye kulia kwako wala kushoto kwako wala aliye nyuma yako. Muamini aliyekufanya ukae kwenye hicho kitu. Huyo ndio mpatia asilimia zote. Kwa sababu wanadamu wanachoka, na ukiwaamini utachoka kama wao. Na ndio maana ukimwamini Yesu unakuwa yeye. Ukimwamini mtu unakuwa yeye. Nataka ujanisikie vizuri. Ukimwamini Yesu unakuwa yeye, na ndio maana nasema atakaye kukataa amenikataa. Na ndio maana ukiwaamini watu walioko kanisani unakuwa wao. Unapokuwa wao, wale wako hao watu wawe dhaifu, unakuwa dhaifu kama walivyo wao. Unakuwa dhaifu kama walivyo wao. Ukimwamini Mungu unakuwa na nguvu kama yeye alivyo na nguvu. Unakuwa mfalme kama yeye alivyo mfalme. Unakuwa Bwana kama yeye alivyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Wasema mimi na watu wako tutende. Neema ni lango la kutenda. Mwezi huu wa 6 hakikisha uishi bila kutenda. Kwa ajili ya mema. Kuna watu wametengwa kwa ajili ya mabaya. Yaani hata kama wakikaa katikati ya mazuri, wao wanawaza mabaya. Inawezekana hujawahi kuishi. Inawezekana hujawahi kukutana na watu hao. Ndio maana nilikwambia mimi naweza nikaishi hata na nyoka huko, najua hii ni nyoka. Lakini nikaishi. Na ndio maana kuna watu hata ukiwatendea mema, yaani wao wanawaza mabaya. Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini amenitendea haya? Kwa nini ananitendea wema kwa kiwango hiki? Kwa nini amesema hivi? Yaani unamwambia jambo jema, anasema kwa nini amesema hivi? Chunguza kwanza. Yaani anajifanya na akili. Basi kama angekuwa na akili angekuwa chanzo cha hilo jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa amekuzidi, angekuwa chanzo cha hilo jambo jema kuja kwao. Na ndio maana kuna wengine kadri unavyowatendea wema, anasema hii anataka kutoa sadaka. Anataka kutoa kafara. Yaani akili za kibinadamu ni za ajabu. Zinawaza mabaya. Na ndio maana kwenye Mwanzo zile sura ya 6 Mungu anasema tangu ujana wake anawaza mabaya. Na ndio maana kuna watu huwezi kuwabadilisha. Na ndio maana nakwambia ukishakuwa hapa ndani, muamini Mungu. Hao watu hao kaa nao kwa ajili ya kuondoa stress, kufaidiana. Na kwa sababu kila mbaya ana kizuri.
kila mahali kilipo kibaya na kifutiki. Kama uelewe alipo Mungu na shetani. Kama uelewe walikaa mbinguni kikao, wakasema tumtume nani akamdanganya hapa. Wakati wamekaa kikao watakatifu watupo na shetani akaja. Akasema nitumeni mimi nikamdanganya. Wakasema utamdanganya, akasema nitafanya. Itavaa pembe nitaingia kwa manabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbinguni wamekaa kikao na shetani akaingia kati. Ukisoma mahali pengine anasema wana wa Mungu walipokusanyika na shetani alikuwa katikati yao. Na shetani alikuwa katikati yao. Kwa hiyo usijoka shangaa haya mambo yanatokea. Kazi ya neema ni kukutenga. Wapo kati yako, wasiopo kati yako. Wakiwa kati yako utafanikiwa. Wakienda na wewe utafanikiwa. Utashinda kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyetengwa hategemei akili za adui yake. Aliyetengwa anategemea akili za Mungu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu niseme kidogo kwa habari ya sita. Nimezungumza sana kwenye neema, lakini sijakwambia kwa sababu kazi ya sita. Sita nilikwambia ni namba